hii ni habari za umoja wa mataifa kutoka tuliokuandalia hii leo kutoka umoja wa mataifa kuelekea mwaka 2030, makao makuu ya umoja wa mataifa yameendelea kuwa uwanja wa wazi kwa kutanisha wadau wote wanaosongesha malengo ya maendeleo SDGs. na leo tunawaangazia ikao tanzania tunaendelea kufanikiwa tunajifunza kwa sababu ni shirika la vijana tuna, tuna muongozaji wenyewe ni kijana timu yangu nzima ni vijana Kwa mm sisi -hmm. wenyewe pia ndani yetu tunajifunza tuna, tuna, mafanikio makubwa ni kujifunza kupiga hatua lakini pia kama tulikuwa tumeanza hatujamfikia hata kijana mmoja kufikia leo tunakaribia vijana lakitatu sisi tunafaniki na leo basi katika kujifunza lugha ya kiswahili tutasikia tofauti ya maneno adili na idili karibu nam ni alhamisi ya tarehe tisa mwezi mei mwaka 2024. mimi ni asumta masoi ni kukaribisha kutoka hapa makao makuu ya umoja mataifa new york marekani leo ni mada kwa kina lakini kwanza muktasari wa habari ukiwasilishwa na flora nducha asante asumtananzi ya nairobi kenya ambako leo mkutano wa umoja wa mataifa wa sasi za kiraia umeng'owa nanga ukiwaleta pamoja washiriki takribani elfu moja na mia tano kutoka kila kona ya dunia wakifanya majadiliano ya awali kutoa takwimu kuelekea mkutano wa wakati ujao utakaofanyika hapa nwyork marekani mwezi septemba mwaka huu michel griffin kutoka ofisi ya katibu mkuu wa wa mataifa ni mkurugenzi wa mkutano wakati ujao anasema ni kwa hapa kushiriki mkutano huu wa asasi za kiraia ambao ni maandalizi ya mkutano wa wakati ujao najua kwamba mashirika ya asasi za kiraia na nchi wanachama wanakusanya mawazo kuhusu mada tulizoziandaa kwa ajili ya mkutano huo ili kufanya mabadiliko ambayo yanahitajika duniani na hivyo natumai hamasa na mawazo yatakayotoka kwenye mkutano huu yatazingatiwa katika mkutano wa septemba umoja wa mataifa kenya ndio mwenyeji wa mkutano huo ambapo mratibu mkazi wa umoja huo nchini humo dr stehen jackson amesema taifa hilo la afrika mashariki limekuwa mstari wa mbele kwenye kusongesha ushirikiano wa kimataifa tangu uhuru wake kwa hiyo To... ahadi yangu ni kusaidia kenya na kuona UN hapa kenya inasaidia kenya kuendelea kupaza sauti na kwa dhahiri sauti hiyo kimataifa kwenye masuala muhimu na yenye kupata majawabu kupitia ushirikiano wa kimataifa sauti ya kenya inahitajika sasa kuliko wakati wowote wa leo hii na namalizia na gaza takriban watu 0 wamekimbia rafa tangu jumatatu wiki hii wakati mashambulizi ya israeli yakishika kasi usiku kucha kuamkia leo ndani na katika viunga vya mji huo kusini mwa gaza kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na mashirika ya kibinadamu ya umoja wa mataifa shirika la umoja wa mataifa la msaada kwa wakimbizi wa palestina umra linasema jana jumatano pekee zaidi ya watu 47 wamekimbia kutoka kwenye makazi ya muda rafa na wengi wanajaribu kubeba kila wawezache wakisafiri kwa malori bodaboda na wa habari asante sana kwa kutuletea muktasari wa habari apo baadaye tunakwenda na nairobi kenya kujifunza tofauti ya maneno mawili ya kiswahili adili na idili salia papo hapo tofadhalisaut alors que le réchauffement Ni habari za umoja wa mataifa kutoka pa marekani kupitia chaneli yetu ya youtube habari za un na pia televisheni washirika na unaweza kutembelea wavuti wetu nw org cw kwa taarifa na makala mimi ni asumta masoi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina utakumbuka kwamba mnamo tarehe mosi januari mwaka 2016 malengo 17 ya maendeleo endelevu sdgs yalianza kufanyiwa kazi rasmi tangu wakati huo watu ulimwenguni kote kwa ngazi tofauti tofauti wamekuwa kihaa kisha kwamba ifikapo mwaka 2030 malengo hayo yanafanikiwa au yanafikiwa na kila mara makao makuu ya mmoja wa mataifa jijini new york marekani yamekuwa uwanja wa wazi kwa wadao kutoka kila pembe ya dunia kuja katika mikutano mbalimbali na kubadilishana uzoefu mfano ni mkutano wa yani 68 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani csw68 ulifanyika hivi karibuni na mmoja wa waliohudhuria ni huyu ambaye katika mahojiano haya na arnold kayanda wa idhaa hii tunapata kufahamu baadhi ya malengo yanavyotekelezwa na shirika lake nchini tanzania wa majina anaitwa Zahara saleh mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika asio la serikali linaloitwa icao lenye maana ya Integrating Capacity and Community Advancement Organization, yani tunaunganisha uwezo na maendeleo ya jamii na sisi icao kwa nafasi ya kipekee tunaamini uwezo wetu kama taifa tanzania ni vijana kwao tunaunganisha uwezo wa vijana ili kuhakikisha tunapata maendeleo jamii nzima kwa kuwatumia vijana kama sehemu ya nguvu kazi yetu. yetumlianzaiitulianza b 2016. Uh, na tunafanya kazi na vijana 15 mpaka 35 kama katiba yetu ya nchi inavyosema katika maeneo mbalimbali kama elimu afya uwezeshaji wa kiuchumi uongozi na usawa wa kijinsia uh -huh. na mpaka sasa mmeshafanikiwa kwa kiasi gani kwenye malengo yenu uh, tumefanikiwa kwanza maono yetu ni kuona vijana wanashirikishwa wanashiriki katika shughuli za maendeleo na shughuli za kiraia kuwa raia wawema na kuelewa nchi yetu inaenda vipi kwa hiyo tangu tumeanza mpaka leo maono haya kwa kuona vijana wanafikiwa kupitia miradi na uchechemuzi wa sera na sheria mbalimbali zilizopo nchini ambazo tunataka tuzione zikiwahusisha vijana

shule kwa kupitia ushiriki wetu na ufadhili wa malala tunafanya kazi mara

ageotinto movement eneo la uchumi lakini katika kuhakikisha matumizi ya vilevi mabaya ambayo yanazuia vijana kushiriki vizuri kwenye shughuli za maendeleo lakini yana impact afya zao kwa ujumla. Kwa hiyo tumefikia sana tume, tunaendelea kufanikiwa tunajifunza kwa sababu ni shirika la vijana tuna, tuna muongozaji mwenye ni kijana timu yangu nzima ni vijana kwa sisi wenyewe pia ndani yetu tunajifunza tuna tuna mafanikio makubwa ni kujifunza kupiga hatua lakini pia kama tulikuwa tumeanza hatujamfikia hata kijana mmoja kufikia leo tunakaribia vijana lakitatu sisi kwetu ni mafanikio makubwa lakini tulianza hatuna mdau wala mshiriki hata mmoja leo tunao washiriki na wadau na wa maendeleo kama malala kwetu ni mafanikio kwa upande wa mataifa kuna jinsi ambavyo mnashirikiana na umoja mataifa. mashirika ya oatauptmashiria ojaataifa kwa tanzania tunafanya sio kufanya kusema direct kama ni mshiriki wetu namfahiw lakini ni mlezi wa, wa program nyingi ya vijana nfpa kupitia no kuna huu mtandao unaitwa afia mtandao aafia unalea mashirika mengi ya vijana kwa hiyo mlezi wa ule mtandao ni, ni UNFPA. kwa hiyo hivyo ndo tunavyoweza kusema tunashirikiana na ma shirika ya un kwa sababu wanatolea lakini wanaingiza rogm mbalimbali na mbalimbali zinatuwezesha sisi mashirika ya vijana pia kuweza kuwafikia vijana yeah. na sasa uko hapa kwenye makao makuu ya umoja wa mataifa mm -hmm. ni ujumbe gani ambao umekuja nao ujumbe mkubwa tuliokuja nao ni kuhakikisha sauti za wasichana na wanawake vijana zinasikika kwenye kwanza platform kama hizi na sisi ajenda kubwa ambayo tunaiona kwa sasa ni reentry reentry ni ile

kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo zote zimeletwa na kutokuwa na usawa wa kijinsia wanaendelea na wanaendelea kutimiza ndoto zao asante sana Sante. karibu sana umoja wa mataifa kila la heri zakra, salehe na timu yako ya ikao tanzania katika kusongesha malengo ya umoja mataifa ya maendeleo sdgs na sasa ni wasaa wa kujifunza kiswahili mchambuzi wetu ni dr josephat gitonga kutoka kenya ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani anafafanua tofauti ya adili na idili maneno yetu tatanishi leo ni adili na idili adili ni kutenda wema au haki kwa mfano kwa ulimwengu wa sasa ni nandra sana kupatana na marafiki adilifu au watumishi wote wa umma wanapaswa kuwa adili daima idili ni kuwa na bidii kujaribu au kungang'ana kwa mfano idili ya mchimba kisima ukatakiu chawengi asanteni sana shukran sana d josephatkitonga kwa elimu hiyo basi nami kufikia hapa sinabudi kuweka nukta tukutane tena wiki ijayo jumanne kwa jarida lingine la video lakini kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku kwa hiyo kesho pia ijumaa utapata habari za umoja wa mataifa hata hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya youtube habari za un na katika ukurasa wetu wa x habari za un kumbuka pia kupakua app yetu habari za un katika play store na app store basi kufikia hapo kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili mimi ni asumtamasoi na kutakia amani na kwa heri kutoka New york marekani <muchasimu>